Ni hakika uhamisho wa Lionel Messi kwenye ligi kuu ya Marekani MLS umedhihirisha ufalme wake kwenye soka la klabu ya Inter Miami baada ya jezi zenye jina la Lionel Messi mgongoni kuwa ndio jezi zinazotafutwa sana kwenye ligi hiyo na soka la soka au na soko la soka la kimataifa. Lakini ripoti zinadai kuwa kuna mchezaji ambaye anauza jezi nyingi kuliko mwajentina huyo nchini humo. Na mchezaji wa timu ya mpira wa Kimarekani NFL ya Philadelphia Eagles Jalen Hurts. Wakati Messi anawasili Miami, kila kitu kinachohusiana na timu kilipanda dhamani ghafla. Tiketi za michezo na bidhaa mbalimbali za klabu zilifika rekodi ya mauzo ndani ya saa 48 za kwanza za uzinduzi wake, huku mauzo yakifikia takriban unit 1700. Hata hivyo, Jalen Hurts anatajwa kuuza jezi nyingi zaidi ya Messi kufikia mwezi Julai mwaka huu. Hurts ambaye ni quarterback anatajwa kuwapiga vikumbo wachezaji maarufu nchini humo kama Aaron Rodgers, Dak Prescott pamoja na Patrick Mahomes. Akiwa na umri wa miaka 25, Jalen Hurts tayari amecheza katika finali ya ligi hiyo ya NFL ifahamikayo kama Super Bowl, akifanikiwa kutoa tuzo ya MVP, hatua iliyomwezesha kuongeza mkataba na timu yake mpaka mwaka wa 2028. Messi anatarajiwa kutoa tuzo yake ya 8 ya mchezaji bora ulimwenguni ya Ballon kwenye hafla itakayofanyika tarehe 30 Oktoba, baada ya ripoti mbalimbali kudai kuwa mchezaji huyo amefanikiwa kumpiga kikumbo mpinzani wake wa msimu huo, Erling Haaland. Mashallah.